Karibu ndugu mpendwa, ambapo leo nitaenda kuelekeza jinsi ya kukuza mafaili kwenye kompyuta yako au laptop yako vizuri kabisa kwenye desktop yako pale. Unakuta mafaili yako yanakuwa ni makubwa au yanakuwa ni madogo, unataka kuyakuza au kama ni makubwa unataka kupunguza yawe madogo, pamoja na maandishi yakae vizuri. Kwa hiyo nitaenda kuelekeza vizuri jinsi ya kukuza au kupunguza ukubwa wa mafaili kwenye kompyuta yako kwa njia tatu. Leo na njia tatu za kuelekeza njia tatu za kuelekeza jinsi ya kukuza na kupunguza ukubwa wa mafaili kwenye kompyuta yako. Kuna njia ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa fuatana nami katika njia hizi na ujifunze kuelekeze jinsi ya kukuza mafaili au kupunguza ukubwa wa mafaili kwenye kompyuta yako. Fuatana nami katika klipu hii, na kingine ni kusitu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye akaunti yangu ili uendelee kupata vitu vingi na uwe wa kwanza kupata vitu vingi kwenye akaunti yangu. Asante, fuatana nami na karibu uone jinsi ya kukuza na kuongeza ukubwa wa mafaili. Twende pamoja. Basi karibu tena ndugu yangu, basi fuatana nami, basi twende hatua moja baada ya nyingine. Kama nilivyokuambia na jinsi ya kufundisha na kufundisha jinsi ya kupunguza mafaili kwa njia tatu. Basi kuwa nami wakati wote na ufuatane nami katika klipu hii. Basi moja kwa moja tunaenda kuelekezana na hatua ya kwanza ya kupunguza. Na kama mafaili haya ni makubwa, mafaili haya ukiona ni makubwa haya makubwa, mafaili haya ni makubwa haya. Kwa hiyo nakwenda kuelekeza jinsi ya kupunguza mafaili haya kama unavyoona hapa. Unaona, hatua ya kwanza unabonyeza button yako namna hii. Hatua ya kwanza unakuja hapa kwenye viewer. Ukishafika hapa unaona tu inakuelekeza kuna hii icon, kuna hii medium icon, kuna hii small icon. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza hapa kama unataka medium icons zako zinaweza zikapunguzwa hapo. Ukibonyeza hapa unaona zinapungua. Unaona, hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kurudi tena hapo kwenye viewer, unaweza kubonyeza tena kama ni small icons, kwa hiyo zinaweza kuwa ndogo zaidi. Unaona, kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza, unaona, ya kupunguza mafaili. Unaona, kwa hatua ya pili ya kupunguza mafaili ni hii. Unaweza kubonyeza hapa, ukaja hapa kwenye screen solution. Ikishafunguka hivi, unaona, unabonyeza hapa. Unaona, kubonyeza hapa unaweza ongeza kwa mafaili yako kama hapa, kubonyeza apply. Unaona yanavyokuwa makubwa. Kwa hiyo unaweza kukataa namna hii. Namna hii kama labda kwa ni madogo kiasi hiki mfano, hata kubonyeza hapa labda yawe makubwa, una apply mfano kama hivi, una apply hivi na yanavyoongezeka kwa makubwa. Kwa ukitaka kukubali size hiyo uliyoipenda unabonyeza hapa. Kama unataka kukataa unabonyeza hapa. Ukitaka kukubali unabonyeza hapa. Ukitaka kukataa unabonyeza hapa. Unaona? Sasa au unaweza ku change tena hapa kwenye resolution kuja tena mpaka hii ya mwisho hapa. Unaona, au mwenyewe unaweza kupenda mfano kama hapa, unaweza kaongeza ukapunguza hapa mfano kama ilikuwa mkubwa kiasi hiki au size hii, unataka kupunguze kwa size hii hapa. Sasa unaweza kubonyeza apply, ukaangalia je, hiyo size inakufaa. Unaona, ilikuwa na size hii haikufai, unakataa, unarudi. Unaona, kwa hiyo unaweza kaangalia size, je ipi inakufaa. Kama ni hii, basi utaangalia mwenyewe size inakufaa, unamaliza, unabonyeza hapo okay, na apply, unabonyeza okay. Hatua ya mwisho kama utumia mouse ya laptop yako au mouse kwenye laptop. Unaona, hakikisha, nadhani unajua control kwenye keyboard yako. Neno control kwenye keyboard yako huwa inakaa mwishoni kabisa kwenye kona. Unaona, kwenye kona chini mwishoni kwenye kona.
kwa na mkono wa kushoto, unaona, au nyingine inaweza kuwa iko katikati. Mkono wa kushoto chini umeandikwa CTRL, hiyo ndio control. CTRL, hiyo ndio control. Kama utumia kompyuta kubwa, na hiyo pia neno lipo kwenye keyboard yako hapo, hiyo CTRL ndio control. Kwa hiyo unaibonyeza moja kwa moja. Kama utumia kompyuta kubwa, unaibonyeza moja kwa moja, usiachie, unaona samani, unabonyeza moja kwa moja, usiachie hiyo control, bonyeza kwa kidole chako, usiachie. Halafu unachukua mouse yako. Kwenye mouse yako kuna kidude kilingi fulani hivi cha kuzungusha, kupeleka juu, kushusha chini, unaona, kwenye mouse yako, unaona. Sasa tumia hicho kushusha chini na kupandisha juu. Wakati wewe unabonyeza hiyo control hujaiachia, ukitumia hicho unaanza kuzungusha, unaona, hapo nashusha chini, unaona kama maandishi yanavyopungua hapa, nashusha chini, hapa nashusha chini, kwa unapunguza mpaka size unaotaka, unaona. Ukitaka kuongeza unapandisha juu, hicho kilingi chako hicho kwenye mouse yako hiyo, unazungusha, unakwenda kizungusha, unazungusha namna hiyo, kwa unaweka size ya mafaili unayotaka mwenyewe, unaona. Kwa unaweza ukashusha tena chini. Wakati hiyo control haiachia, control ingangania moja kwa moja hivyo kwenye keyboard yako, unazungusha kama ni size hiyo unahitaji, unaweza kaachia hapo, unaona. Nadhani hapo utakuwa umeelewa vizuri jinsi ya kupunguza mafaili na kuongeza mafaili size unayotaka mwenyewe. Asante, nikushukuru na kuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye akaunti hii ili ndio kupata vitu vingi zaidi ambavyo tunafundisha kwenye akaunti hii. Asante sana, naomba nikushukuru nikisema asante na kwaheri.